swali. Mnyazi ilipalilia mkulima, ikapeana mbolea, ikapeana mbegu. Huyu anakuja ananunua tu inaenda. Kwa sababu ananunua OPPO, ananunua OCPT. Na reinforcement kwa nini hamwezi kuweka reinforcement ya koti? OCPT anawekwa mfuko. OPPO anapiga simu mnakuja na Land Rover. Hii ni mzuri kweli. OPPO anapiga simu. Eh, si ndio anapiga simu West Kenya sana muona. Ninyi mnaishi kwa nyumba ya kampuni hapa? Nani anaishi?